nimekuweka sana hapa eh. Yaani leo sasa nikwambie kitu kimoja, nimekaa huko mpenzi wangu, kila siku unavaa viatu vile vile, viatu vile vile, vile vile viatu vile vile kila siku. Sasa mimi nataka nikwambiaje, leo nataka niondoke mimi niende kafunge viatu vile. Sasa nikununulie unavaa namba ngapi? 41 unajua hebu bwana tuone viatu unavyovaa bwana. 41 ah hebu tuone bwana. Mimi na nipe basi nichukue. Ah. Mbona mbishi bwana? Wewe mimi sijui mpendwaje nyie. Haya unasema namba 40 ngapi 41 wakati unavaa namba 35. Sio unaona ubishi wako. Tuone nikakununulie viatu. Anyanyuka tundoo. Twende bwana nikakununulie viatu. Mimi watu wabishi wabishi tu. Unataka viatu vya kwa Mpemba au kwa Mchaga? Kwa Mpemba, Mchaga tukalima kabla ya kuzaliwa.